nĩ tabarira ya utambia wa maai matheru na iria irongoreirie kuguna makiria ma family 13,000 iria cikaraga hakuhi na thoko ya Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia na iria irakinyaniirio ni thirikari ya Laikipia unyitaniri na kambuni ya maai ya Nyahururu. Akiaria hindi ya kuruguria tabarira ino, Minister wa maai na utheru Simon Chelugui oigite muoroto munene ni kuhukia thina munene wa maai uria ukoretwo ugumeire Aikari a Rumuruti. 300 meters cube of water from our intake hapa Rumuruti. Na tuko na 700 kutoka Nyahururu. Inakutoka kule straight mpaka hapa 40 kilometers ya kusaidia wakaaji wa Rumuruti. Chelugui niongereire kuga Ministry ya maai ni kugathika miferethi ya guthereria maai ma giko kugiririria mirimu iria yumanaga na giko mutaratara uria ugukorwo nyitirirwo ni bengi ya uthii wa na mbere gitaro-ini kia Africa neo Africa Development Bank. Wakati huu ninapozungumza hivi sasa zaidi ya towns Kenya mzima 28 towns are going to benefit from ADB facility to promote water supply and sewerage system. And some of them have begun. We are now mapping out the new towns. Akinyita baru tabarira ino governor wa Laikipia Derito Muriithi ni agathiririe thirikari nene o ndumwe na bodi ya maai ya Northern Water ni undu wa kuhukia thina wa maai kuri Aikari a Rumuruti akiuga tabarira ino ni kiguni hari Aikari aya kuona ni megukorwo magitabania urimi wa maai. Town hii is a gazetted headquarter ya Laikipia. Na kwa hivyo na pia ni town kubwa, iko na space kubwa, maybe 7 or 8,000 acres of land this town. Na inaendelea kukua kwa haraka. Utaona kwamba serikali ya county ikija hapa idadi ya watu lazima itaongezeka kwa haraka. Kwa hivyo ni jambo la busara sana tukiweza kuhakikisha tumepata siwa. Ona kuhana uguo tabarira ino ni irongoreirie icigo nyingi cia bururi na iria ikoragwo igumeirwo ni thina wa maai. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wangui wa Gathugu.